jalia nafasi kuwa maeneo haya siku ya leo, siku takatifu ya Mungu, siku ya pekee. Dunia ikaumbwa na vyote vilivyomo kwa siku sita, na siku ya saba Bwana akapumzika. Hivyo kwa mujibu wetu siku ya leo, na kwa mujibu wa Biblia, siku ya leo tunashukuru Mungu sana kwamba ametujalia neema tumekuwa hapa ili tuweze kuendelea na somo ambalo nashukuru sana. Nilikuwa nimesema kwamba ni kwa siku sita Mungu aliumba dunia na vyote vilivyomo, na kwa mujibu wa vitabu ama kitabu cha Mungu. Mwalimu, kwa nini tunasema leo ni siku takatifu ya Mungu? Ni kwa sababu Mungu ametutuma ndani ya maandiko tukaweza kujisomea na tukaelewa, tukajua kwamba siku ya leo ndio siku sahihi. Basi tunamshukuru kwa kutujalia, maana hiyo pia ni neema. Ni neema ambayo si kila mmoja amejaliwa kuwa naye. Maana ingalikuwa tumejaliwa hivyo, wote leo tungefunga makazi zetu, tungekusanyika ili tuweze kufanya nini? Kumwabudu Mungu. Ndio. Lakini bado ni neema ya ajabu kwamba tumesimama maeneo haya, tuweke mada hii wazi mbele ya watu ili waweze kuelewa umuhimu wa kumcha Mungu katika kweli na roho. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Basi mwalimu, jana na juzi tumekuwa katika mfululizo wa mafundisho, tumeangalia mambo mengi. Kwanza tukasema kama tutaweza kumjua Mungu, inatulazimu tutafute katika kitabu cha pekee cha Mungu, na tukitambua kwamba kuna vitabu nyingi ambavyo vimeleta imani mbalimbali, lakini tukajua kitabu cha pekee pekee yake ni Biblia. Hapa tuna vitabu nyingi, tuna Qur'an, tuna vitabu, tuna kitabu cha Wahindi. Mwalimu, kitabu gani hapo? Bhagavad Gita. Kitabu cha Wahindi kinaanzisha imani ya Buddha, tuko nayo. Tuna kitabu gani? Tuko na kitabu cha Mormon. Na wanaamini kuna Mungu. Lakini tumeweka hapa kuzudi tukwambie kwamba hizi vitabu si za Mungu, na wanaofuata imani hizi bila shaka ni wenye kuifikia jehanamu. Lakini kusudi letu ni kuwa hapa tuweke imani iliyo sawa. Kwa nini? Maana Yesu amesema katika Biblia, mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa nani? Kupitia mimi. Kwa hivyo ndiyo maana tumekuja hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Yaani nina furaha nikisimama mbele yenu kuleta hoja zangu kwamba Biblia peke yake ndiyo kitabu kinaweza kutumainiwa. Na siku ya leo nataka nifundishe jambo moja. Siku sahihi ya ibada. Kwa nini? Nina watoto ama tuna watoto miongoni mwetu, na sisi tulizaliwa jana na juzi. Dunia imekuwemo, na Biblia inasema dunia na vyote vilivyomo vikaumbwa kwa siku sita. Lakini katika siku ya saba Mungu akafanya nini? Akastarehe, akaacha kuifanya kazi yake yote. Na jambo hili limetiliwa shaka sana na shetani, na watoto na watu wengine kama mimi ambao hawakujaliwa kujua kweli hii, wanasema siku ni siku, bora nikusanyike kwa ajili ya nini? Ya ibada. Sasa leo nataka ieleweke hapa lugadi, siku sahihi kwa mujibu wa maandiko ni siku gani ambayo ukifanya ibada itakuwa inakubalika machoni pa Mungu. Wacha tuamini, tuombe ili tuanze. Baba na Mungu wetu, asante kwa sababu ya neema yako ya ajabu. Asante kwa kuniwezesha nisimame mbele ya watu wako nizungumze neno lako. Mimi ni mdhaifu. Nisaidie Roho wako aniongoze ili nifundishe sawia na mapenzi yako.
unishushe ili uinuliwe kwa kila jambo. Mada hii isaidie wakaaji wa Lugadi kuanzia sasa waweze kufanya uamuzi wa kuishi sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Basi mwalimu, naam. Nataka moja kwa moja tuingie katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa kwanza. Hapo ndio tunaanzia. Musa ananukuu maneno fulani ambayo yanatusaidia sisi ama mimi na wewe kuelewa, je, tulitoka wapi? Mambo ambayo tunayaona katika ulimwengu wa sasa yalitoka wapi? Mwalimu, umefika pale? Mwanzo 2:1. Eh. Basi mbingu na nchi zikamalizika. Basi mbingu ambayo mimi naona leo na nchi ambayo nimesimama kwao na jeshi lake lote. Na vitu ambavyo wewe ukiviangalia, angalia miti, uangalie jua, uangalie usiku nyota, vyote ambavyo unaviona katika dunia. Na siku ya saba, eh, Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Na katika siku ya saba, Mungu akaimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba. Mungu akaibarikia siku ya saba. Akaitakasa. Akaitakasa. Kwa sababu katika siku hiyo. Kwa sababu katika siku hiyo. Mungu alistarehe. Mungu nani? Mungu. Nani? Mungu. Mungu mwenyewe akastarehe siku ya saba. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kuifanya. Akaacha kuifanya kazi yote aliyoifanya. Ndio. Hivyo, asante mwalimu. Tumemaliza andiko. Sasa watu wanaposoma kipengele hichi cha maandiko wanakuuliza, leo wiki ina siku saba. Ya kwanza inaweza kuwa Jumatano. Hapo Mungu amesema siku ya kwanza ni gani? Si ni kweli? Pointi ya kuchukua nyumbani na kuweka kwa akiba yako. Mungu amefanya ama ameomba kwa siku ngapi? Sita. Siku sita. Elewa hiyo. Hiyo huweka kwa akiba. Useme leo nimebahatika. Mungu aliumba kwa siku ngapi? Sita. Sasa wewe usijali. Mimi niko hapa nikuonyeshe siku ya saba hiyo ni gani? Kwa maana ya saba Mungu aliitenga, mwalimu. Naam. Tungekuwa na vijiti hapa, tungefunga sita. Si ndio kweli? Tuache moja. Hizi sita zilikuwa za kazi. Moja ikatakaswa kando. Haiko pamoja na hizi. Eh, ieleweke vizuri. Kwa hivyo tunaanza safari moja kwa moja kuangalia huyu Mungu aliyoleta sabato hii na akapumzika alitaka nini hasa kwa mwanadamu? Na unajua sabato inaanza ama pumziko hili linaanza kabla ya dhambi. Mwalimu, naam. Sasa baadaye tunaona Mungu tena anachukua watu fulani ambao anaita watu ambao ni wazaliwa wa Yakobo. Anasema watu ambao ni taifa ambalo amelibariki. Anawatoa utumwani, si ni kweli? Ndio. Tunaenda katika kutoka, mwalimu, tuanze safari. Tunataka hata kutafuta siku sahihi. Na ni kwa nini tunataka siku sahihi? Ni kwa sababu katika ulimwengu ambao tunakaa mimi na wewe, leo tuna siku tatu ambazo watu wanafanya nini? Yeah, wanafanya ibada. Na wanakuambia sote ni ibada za nani? Za Mungu. Za Mungu. Mimi nashangaa. Na nataka ni kuambia katika viwanja hivi, wale wanaabudu Ijumaa, Mungu wao ni tofauti na yule anaabudiwa leo. Wale wanaabudu kesho, Mungu wao ni tofauti. Kwa hivyo katika dunia kuna miungu mingapi? Mitatu. Eh, welewe vizuri. Ndio maana nimesimama nitetee Mungu wa kweli aliyezifanya mbingu na nchi na siku yake ya ibada. Ndio sababu usidhanie ati nikukujulisha tu, ni kutetea haki ya mbingu wa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na kuelewa siku hii ni gani. Kwa nini? Maana mwalimu aliyotangulia kuwa hapa amekwisha kufundisha hivi kwamba Yesu alikuja kutafuta kilichofanya nini? Kilichopotea. Basi lazima tuangalie kabla mwanadamu aanguke kilichopotea ni gani? Moja ilikuwa sabato. Ndio. Yaani pumziko la Mungu. Watu waliumbwa wapumzike na nani? Na Mungu. Ndio maana dunia imechanganyikiwa. Wanaanza Ijumaa wanakuambia tuko sawa, wanaenda msikitini. Wanapiga mwalimu, wanapiga nini huko msikitini? Allahu Akbar. Adhana.
adhana. Iwa nabiga adhana huko msikitini na unafikiria iko sawa. Eh, wale wanaenda huko wamefaa nguo refu, kanzu za nini? Nyeupe, wanasema ah, tuko sawa leo. Imefika chuma. Wa sababu wakifika leo wamatulia, wanaimba. Higuni pake Yesu. Mali pake pura. Hakuweka dhambi zangu. Asante sana watumishi. Yani wanaimba na unasikia dunia imetulia. Na ikifika kesho unasikia tu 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 kesho. Sini kweli? Yeah. Wanaruka, wanachesa. Ah, yani paka unasema domboro kweli imekuja. Hey, unasikia? Ukipita hapa tu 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 tu. Yeah? Walimu. Sasa tumeanza safari. Kwa nini? Kuna watu wanaoenda pale ambao Yesu alikufa kwa ajili yao. Shida si wale wanaoenda kule. Shida ni kile gani? Shida ni shetani ambaye ametumia viongozi kuwafanya nini? Kuwapofusha macho. Kuwapofusha macho yao wasiweze kuona. Dio. Sasa tumekuja hapa ili ambaye anaongozwa na kipofu aweze kuwa katika nuru, apainishe, afanye uamuzi ulio bora. Waweze kwa sifa. Amen. Sasa waje tuende katika Kutoka 16. Tuweze kuona Mungu ameanza safari ya kufundisha watu ambao wamekaa katika utumwa, ambao wamesahau ibada ya kweli. Sasa Mungu anairejesha ibada ya kweli. Eh, Kutoka 16. Eh, mwalimu anzia 18. Inasema kuanzia 18. Eh. Now. Walipoipima kwa pishi. Anza 20. 20. Eh. Lakini hawakumsikiza Musa. Waisraeli hawakumsikiza Musa. Wengine miongoni mwao wakakikasa. Eh. Endelea. Wakakisaza hata asubuhi. Wakakisaza, yani wakati Waisraeli walitolewa Misri, nipee mwandishi msikilizaji wangu aweze kuelewa. Mungu akasema nitawapea posho. Na lilikuwa kwa njia ya nini? Ya mana. Sasa Mungu akaanza bila aliumba, akaanza kwa siku ya kwanza, akaanza kuambia nini? Mana. Na ikafika wakati wa gani? Wakati wa Ijumaa. Hapo ndio nataka uanze kusoma sasa ukiteremuka. Hii tunazungumzia mana ambayo Mungu ameanza kuwapatia. Endelea. Lakini hawakumsikiza Musa. Eh. Wengine miongoni mwao wakakisaza hata asubuhi. Eh. Nacho kikaingia mabuu. Eh. Na kutoa uvundo. Eh. Musa. Eh. Akakasirikia sana. Ndio. Basi wakaokota asubuhi baada ya asubuhi. Ndio. Kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa. Ndio. Na hapo jua lilipokuwa nikali. Eh. Kikayeyuka. Mwalimu wote nikueleze ili watu waweze kuelewa. Unajua hii shida iko na watu. Mungu akaanza kuprovide, akaanza kupeana chakula aina ya mana. Na Mungu akasema kama vile niishivyo, chakula nitaleta inayowatosha ninyi. Msinganganie ati mtavute nyingi sana, okoteni ile mtakayofanya nini? Kula siku hiyo. Lakini wakafikiria Mungu hataleta kesho. Unaona? Wakafikiria imeletwa siku ya kwanza tu na kesho haitakuwemo. Wakafanyaje? Wakasasa nyingi. Lakini kesho yake wakapata imekuwa nini? Mabuu, manake ikaoza. Sasa Musa akakasirika sana. Si ni kweli? Ndio. Sasa mstari 23. 23 inasema. Eh. Akawaambia. Musa akawaambia Waisraeli, hilo neno alilonena Bwana. Hili ndilo neno alilonena Bwana. Kesho ni starehe takatifu. Mungu ameanza kunena, amesema kesho. Kesho ni starehe takatifu. Sabato takatifu kwa Bwana. Hiyo kesho ni sabato takatifu ya Bwana. Okeni mtakachooka. Okeni kila mtakachooka leo. Na kutokosa mtakachotokosa. Na mtokose leo kila mtakachotokosa. Na hicho kitakachowasalia. Na kila ambacho kitakachosalia leo. Jiwekeeni kilindo hata asubuhi. Sasa mkiwake na mkilinde mpaka asubuhi. Muujiza wa kipekee ndio. Basi. Wakakiweka hata asubuhi. Wakakiweka kile walichookota siku ya Ijumaa. Ukipenda. Ama siku ya sita. Maana tumeanza kusoma. Siku ya sita. Wacha tuchukue hiyo. Hiyo mtazamo ndio tukuje kuona tulinganishe masiku. Ndio tuelewe vizuri. Sasa.
Biblia inasema katika siku ya sita kile walichookota Mungu akasema ama Musa akasema na wao Mungu amesema hivi kesho ni siku nini takatifu kwa hivyo sasendi na muokoteni kile mtakachookota leo na muweke na kukilinda mpaka nini kesho ndio kwa nini basi wakakiweka hata asubuhi kama Musa alivyoagiza ndio nacho akikutoa uvundo unasikia muujiza wa kipekee Mungu akakilinda mara ya pili. Mara ya kwanza siku ya kwanza mwenye alikuwa ameweka mpaka asubuhi kilifanya aje? Mstari wa 20 ukisoma kilileta mabuu. Lakini siku hii ya sita maana Mungu amesema kesho ni starehe yangu, ni siku ya sabato, akakilinda mwenyewe. Na akikutoa mabuu, manaka akikuoza. Kwa hivyo Mungu akatumia ile principle yenye alitumia mwanzo, aliumba kwa siku sita. Na ya saba ni takatifu. Na kwa sababu ya nguvu yake na utakatifu wake, akalinda chakula cha mana ambacho waliokota siku ya Ijumaa ama siku ya sita. Ikafika asubuhi wakapata haina mabuu. Uaminifu wa Mungu wa ajabu. Na wewe leo unaniambia tusitafute siku hiyo. Ninakushangaa sana. Unaniambia hiyo siku si ya maana. Mungu analinda chakula ya tumbo yenye inaharibika inafika kesho. Kwa sababu ya utukufu wake na utakatifu wake. Na wewe unasema hiyo haikuhusu kitu. Samahani sana. Yaani, wacha nikuambie, lazima tuangalie na tujue kwa sababu tumejua kuna nguvu na kuna jambo ambalo Mungu analihitaji. Alimpiga hatua. Nasema. Inasemaje? Akikutoa uvundo wala kuingia mabuu. Ndio. Musa akasema. Musa akasemaje? Haya. Haya. Kuleni hiki leo. Kuleni hiki leo. Kwa kuwa leo. Kwa sababu leo. Kwa kuwa leo. Kwa sababu leo. Ni sabato. Ni nini? Ni sabato. Ni nini? Ni sabato. Wanakula kile kilicholindwa. Si ni kweli? Ndio. Hawakwenda kusasa au kuokota siku hiyo. Si ni kweli? Ndio. Kwa sababu gani? Tumelindwa na siku hiyo ni siku gani? Sabato. Siku takatifu ya Bwana na Mungu amesema ni siku gani? Sabato. Sasa Mungu akaona ameanza kuwafundisha na wamekwisha kujua. Sasa akapiga hatua, akaalika Musa. Alipoalika Musa na wazee wa Israeli wakaenda mlimani. Kisha wakapewa mwaliko wa kuleta watu wote. Kisha Mungu mwenyewe akashuka. Sasa akatamka maneno ya kipekee kutoka kwa kinywa chake. Na alipokuwa akitamka maneno yale, akasema hili ndio litakuwa agano langu. Na jana tuliangalia tukaona tunapozungumza kuhusu agano, tunazungumzia amri 10 ambazo Mungu aliwapatia Waisraeli. Na tunazungumzia maagizo aliyopewa Abrahamu. Na tunazungumzia maagizo aliyopewa Noah. Na tunazungumzia maagizo ambayo Mungu amekuwa akipeana. Tuliangalia jana katika kitabu. Sasa ninataka tuangalie katika Kutoka 20 mstari wa 8. Angalia. Kutoka 20 mstari wa 8. Mungu amesema, Mungu amewaambia hii siku itakuwa sabato yangu. Mwalimu soma. Ikumbuke siku ya sabato utakase. Mungu sasa anaandika kwa maagizo yake na sheria yake. Anasema ikumbuke siku ya sabato ufanye nini? Uitakase. Uitakase kwa nini? Siku sita fanya kazi. Kwa siku sita ufanye kazi. Utende mambo yako yote. Utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba. Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Wewe, wewe wala mwana wako. Ndio. Wala binti wako. Ndio. Wala mtumwa wako. Ndio. Wala mjakazi wako. Ndio. Wala mnyama wako wa kufuga. Ndio. Wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Ndio. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari. Ndio. Na vyote vilivyomo. Asante sana. Mwalimu unajua kwa mujibu wa kipengele hicho mimi nashangaa sana. Maana ukiangalia wale wanaenda Ijumaa marafiki zetu Waislamu. Qur'ani inawaambia aje? Qur'ani. Iko tu hapa mwalimu. Inawaambia aje? Kwa mujibu ya kipengele hicho. Qur'ani 16 24. Qur'ani 16. Inawaambia aje hiyo kipengele tu? Inasema hivyo. Hakika siku ya sabato. Sikia.
Hakika siku ya sabato Jumamosi. Unasikia? Yani haijawaambia ati ni chuma. Inawaambia siku gani? Jumamosi. Au ni Waislamu? Inasema? Inasemaje? Qur'ani ibado. Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa. Asante sana mwalimu. Ati sio kuitukuza, wanasikia, anajua wanasikia. Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa. Hayo si mambo ya mtumishi Kasina au mtumishi Dani. Ni mambo ya nani? Ya Muhammad. Na wanasema wanafuata nani? Muhammad. Na wanatukuza siku gani? Ijumaa. Hiyo ni amena na imekufa. Na wamekatazwa. Na wamekatazwa? Sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu. Kama ilivyo katika Uislamu. Yaani Uislamu wanaitukuza, wanafanya opposite. Kama ungekuwa mtoto unasoma shule ukiambiwa opposite of man unasema woman. Sasa hapa wameambiwa usitukuze Ijumaa. Utukuze nini? Jumamosi. Wakafanya opposite. Wanafanya nini? Wanakataa Jumamosi. Wanatukusa Ijumaa. Wanaacha Jumamosi. Wanapinga nani? Wanapinga Muhammad. Na wanasema wanafanya nini? Unashangaa. Hiyo nimemaliza. Ziingii zaidi. Nimemaliza hapo. Sasa mimi nashangaa wale wengine ambao wanadai kuna siku nyingine inaitwa kesho ambayo ni lini? Jumapili, siku ya kwanza ya chuma. Ndio. Mwanzilishi ama waanzilishi, kuna kitu wananishangaza. Ukiwauliza na ukiwaoji wanakuambia siku yetu tukihesabu Jumapili ni siku gani? Ni siku ya saba. Na hiyo ni sabato yetu. Swali ni hiyo sabato tuliambiwa tuzifanye nini? Kazi. Si ni kweli? Ndio. Bona basi wewe unafungua kazi ukipiga saa 4 ndio naenda. Swali tu. Tuseme sasa tuchukulie kwa akili yako hiyo siku ndio ya sabato. Si ni kweli? Mbona ukifika hiyo siku unafanya kazi ndio unafanya nini? Unafunga ama unafanya hivi mwalimu? Unakuwa watu watatu. Ndio. Baba ndiye anaanza, anaamka mapema, anaenda. Eh. Anakuja anashikilia mama kidogo. Anaenda, si mama, ni yule msichana wa kazi. Ndiye anaenda. Si ndio? Ma yule msichana wa kazi akirudi, mama anafanya nini? Anaenda. Yaani mnakomboana. Mnakomboa. Wacha nikuje nikomboe huyu aende. Na Mungu alisema siku ya sabato si ya kufanya nini? Kazi. Na wewe hujawahi kuona kama hii ni matatizo? Kwa sababu siku hiyo ndio customer unaona wako wengi. Duka lako huwezi kuacha kufungwa. Hapana. Na unasema wale watu wamekuja hapa, unajua ni kama hawana akili. Unafikiria hivi. Nasikia sisi tunaweza kuwa wazimu, utuelewe. Tunaweza kuwa mawazimu, tunakubali tupachinge kile unaona sawa. Lakini tunaogopa hivi kwamba Mungu amesema tukuambie ukweli. Tukikosa kukuambia leo, sisi tutakuwa ni wenye kulaaniwa pamoja na wewe. Sisi waje tunawe mikono yetu. Tuende tukiwa wasafi na wewe uendelee kukomboa na kukomboana na kukomboana. Kwa nini? Unajua Mungu ameleta sabato akikumbusha Waisraeli kwamba ni siku yangu ya ukumbusho wa kazi kubwa niliyofanya ya umbaji. Kwa hivyo sabato ni memorial ama kumbukumbu ya nini? Ya umbaji. Ndio maana ameweka hapo. Yaani unanishangaza. Nikijaribu kufikiria elimu ya kwingine inanipiga jenga. Kwa nini? Kwa sababu Kenya tulipigania uhuru, si ni kweli? Na mimi sikuwa. Lakini waliopigania wakakuja wakaweka siku. Wakasema tukumbuke nini? Mashujaa. Si ni kweli? Ndio. Na wao wako wamekufa. Hata hawako, na tuliona juzi mtu akikufa hata kumbukumbu lake imesahaulika. Si ndio? Ndio. Lakini kile walichoweka mpaka leo kiko. Unasema ati mashujaa ndio iko. Si ni kweli? Ndio. Na siku hiyo unaona hata rais mwenye alizaliwa juzi hapo wakati huo atafanya nini? Atasherehekea. Atahakikisha kila mtu katika Kenya ametii amri hiyo. Kwanza unaweka bendera katika duka Ni kweli kabisa. Ndio. Hata kama kuna watu wametoka ng'ambo, siku hiyo wapewa wafanyakazi ruhusa wafanya nini? Wapumzike. Ndio. Hii sheria ya wale wazee wetu waliokufa ifanye nini? Izingatiwe. Na Mungu aliyeumba dunia na nchi na ako bado mbinguni na anaishi na ameweka holiday yake na ni siku moja. Unaona yeye sasa yake ni dhaifu. Na wale walikufa yao iko sawa. Yaani holiday ni nyingi katika Kenya na hakuna moja umewahi kusikia wacha tusongeze hii ikuwe nini? Kesho.
Mwalimu, sijui kama unanipata sana. Yaani wakisema tarehe moja mwezi wa tano ni siku ya wafanyakazi Labor Day. Yaani siku hiyo ikifika hata kama ulifungua kampuni chana ukaandika watu, watafanya nini? Lazima wapumzike. Watapumzika. Si kweli? Lakini Mungu wa mbingu na nchi aliyefanya kila kitu kwa siku sita akaweka holiday moja na ni siku ya saba, hiyo unaona hapana, hiyo inahusu kitu. Pengine mimi na wewe tuko katika nchi tofauti tofauti. Maana Mungu ni wa milele na haki yake ni ya kweli na ni ya milele. Na agizo yake ni yaani ni kamilifu. Hakuna vile unaweza badilisha, mwalimu. Naam. Waje tuulize. Na unajua tukisema vizuri, nataka tuweke wazi. Lakini kwanza nataka tuulize kauli ya Mungu. Sasa kama watu watakataa kushika amri hii yako, utawafanyaje? Maana Kenya kampuni ikifungua na ikataa kuheshimu sheria ya nchi kwa sababu ya mujibu wa nini? Wa holiday, itafungwa. Na yule ambaye ako in charge atakuwa deported kama ni Mhindi huko kwao, sababu amekataa amri ya nini? Kenya. Sasa tunauliza Mungu, wewe maana unakaa mbinguni, utafanyaje na wao? Kutoka 31:12 ya Kutoka. Utawafanyaje? Sikia. Kutoka 31 12. Bwana akasema na Musa na kumwambia. Bwana akanena na Musa, akaambia wewe. Kisha nena wewe na wana wa Israeli. Sasa Musa, wewe nimekutuma unene na wana wa Israeli. Na kuambia. Na uambie. Hakika. Hakika. Mtazishika sabato zangu. Mtazishika sabato zangu. Kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi. Ati kwa kuwa ni ishara kati ya nani? Ya mimi na ninyi. Ya mimi na ninyi, mwalimu. Naam. Unajua Mungu ni mwaminifu. Sana. Mungu ni mwaminifu, akitaka kufanya jambo na amekuambia kwa agizo, yeye hutoa nini? Ishara. Kwa hivyo katika zile amri 10, ishara kwamba ni Mungu amesipeana, amepeana ni nini? Ni sabato. Kwa amri 10, kuanzia moja mpaka 10. Hatuna muda wa kusoma kila moja. Katikati hapo, ili ujue si mtu yeyote alipeana ni nini? Ishara. Yaani sabato ni saini ama muhuri ukipenda. Ndio. Sasa anaambia Waisraeli, waambie itakuwa ishara kati yangu na wao, wapate kujua ya kwamba mimi ndiye Mungu niwatakasaye. Si ni kweli? Ndio. Nani anastahili kutakaswa? Ni kina nani anastahili, kutakaswa? Mwalimu. Mtu gani anastahili kutakaswa? Mtu ama mtu ambaye anastahili kutakaswa ni mtu ambaye ni mchafu. Kitu nacho sikinaweza kutakaswa, si ni kweli? Na kikitakaswa kinakuwa nini? Safi. Kwa hivyo sisi ni wenye dhambi. Condition ama kile kitakachoonyesha kwamba tumesamehewa ni nini? Ni kuikubali na kuitii sauti ya Mungu ya agizo na kushika nini? Sabato. Kwa mujibu wa kipengele hiyo. Sasa songa uniambie, wakikataa watafanyaje? Soma. Inasema. Inasemaje? Kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi katika vizazi vyenu vyote. Yeah. Ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Basi mtaishika hiyo sabato. Yeah. Kwa kuwa ni takatifu kwenu. Yeah. Kila mtu atakayeitia unajisi. Kila mtu atakayeitia unajisi. Hakika yake atauawa. Wao umesema. Hakika yake atafanya nini? Atauawa. Hakika yake atafanya nini? Atauawa. Hata wale ambao wanasema wanatii sabato, ikiwa unainachisi hakika yako, utafanya nini? Uwawa. Sasa na unajua jambo hili, naomba mnaonisikiliza hapa mnielewe vizuri. Sabato ni ya Mungu na maagizo haya yamekuja kwa njia ambayo iko wazi. Mungu ameeleza vile sabato inafaa kutunzwa. Tunaweza kuwa hapa na tumeokoka nusu wa kushika sabato. Na kauli ya Mungu ni kwamba yeyote atakayeivunja hapo, na wajieni muende kufanya utafiti zaidi, maana sina nafasi ya kufikia hapo ndani, ili uweze kujua inafaa kutunzwa namna gani. Maana ukiivunja tu ujue uko katika wale kundi moja na wale wengine ambao wanapokuwa makazi zao. Wanaweza pewa sifa. Amen. Basi Mungu akasema mtu ambaye atajua sabato kwa kweli naendelea kufanya shingo yake kuwa ngumu, hakika yake atafanya nini?
atauawa. Na tumegundua hiyo sabato ni ishara kati ya nani? Ya Mungu. Ya Mungu na mwanadamu. Mungu akarudia. Na unajua Mungu anasema mafundisho haya yarudiwe, rudiwe. Hiyo ndiyo tabia Mungu. Anasema yarudiwe, yarudiwe. Ili watu waweze kuyaelewa vizuri. Akarudia, akasema katika Ezekieli. Mwalimu wangu, Ezekieli 20:12, akarudia. Walipofanya dhambi wakaasi. Tena akakumbusha nabii Ezekieli, kwa nini na waadhibu watu hao? Na nakuonyesha kwa nini hata dunia saa hii inaadhibiwa. Nakuonyesha hiyo. Nimekuahidi. Sitamaliza kabla hujajua kwa nini dunia inaadhibiwa. Ezekieli 20:12. Inasema. Inasemaje? Tena. Tena naliwapa sabato zangu. Naliwapa sabato zangu. Siwe ishara kati ya mimi na wao. Siwe ishara kati ya mimi na wao. Wapate kujua ya kuwa mimi. Wapate kujua mimi. Bwana ndimi ni watakasaye. Yaani simekuwa kama ukumbusho kwamba dhambi zenu zitatakasika ikiwa mtashika nini? Sabato za Mungu. Unaona? Kama tunaishi tukiwa wenye dhambi, basi kile kitakachoonyesha kwamba tunaweza kusabishwa tuwe wasafi ni kushika nini? Sabato za Mungu, mwalimu. Sasa waje tuulize, kina nani wamebarikiwa? Ama kuna umuhimu gani wa kuitunza sabato, mwalimu? Naam. Umuhimu gani wa kuitunza sabato? Mambo ya Walawi 26:1. Yeye watu waandike. Yeye. Mambo ya Walawi 26:1. Tunachenga mada kwanza. Tuweze kuona vile Mungu ametoa kauli kwa sababu. Kisha tuangalie sasa kati ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Siku sahihi ya ibada ni gani? Kati ya hizo siku tatu. Lakini kwanza tunataka kuonyesha kauli ya Mungu. Maana tumeona kauli ya Muhammad amesema vizuri. Kauli siku ya kutukuzwa ni Jumamosi. Kwake ambayo ni sabato. Sasa endelea mwalimu. Inasema msifanye sanamu yoyote. Wala mambo ya Walawi 26. Tatu, mbili. Huko hapo soma. Ishuka na andiko. Zishikeni. Inasema msifanye sanamu yoyote. Wala msijisimamishie sanamu. Wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga. Ya kuchonga. Wala mnara, wala msiweke jiwe lolote lililochora katika nchi kulisujudia. Kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ndio. Zishikeni sabato zangu. Na unajua tunasoma tukielewa. Tunasoma tukifanya nini? Tukielewa. Mungu amekataza sanamu kwa nyumba ya nini? Ya ibada. Kwa nyumba za ibada. Na ukienda hivi mkono wako wa kushoto utakutana na Waislamu. Wamejenga nini? Msikiti. Na wameweka nini juu? Nyota. Nyota na mwezi. Na wanasema hiyo sio sanamu. Na Mungu amekataza. Amekataa. Mungu amekataa. Na ukienda mkono wa kulia unapatana na kanisa Katoliki. Linaambia watu wafanye nini? Wako na sanamu ya nani? Ya Yesu. Huyu ni Yesu, huyu ni Maria. Na wanakuambia huyu si sanamu. Hii inatukumbusha mwalimu, sio kama ni 262 hapo Qur'an. Samahani sana, kumbali kidogo. Kumbali kidogo. Tungeangalia katekisimu ya Katoliki, utasikia wanakana zile vitu tunaona si sanamu. Na Biblia inasema ni sanamu. Na wao wanasema hiyo ni ya kukumbusha. Ili yani wao sanamu ni wakumbusha. Na Mungu anasema ataandika sheria ndani ya moyo wetu na roho atakuwa anatukumbusha. Kwa hiyo wao wanakumbushwa na sanamu na sisi tunakumbushwa na roho. Sinaona hata Mungu ni tofauti. Hata Mungu ni tofauti hapo. Maana kama Mungu mmoja anapeana roho awakumbushe, mwingine anapeana sanamu iwakumbushe. Wengine wao wameweka sanamu. Mungu wao anakubali sanamu kwa jumla ya nani? Ya ibada juu. Na ni Waislamu. Sinaona hata hiyo miungu ni tatu. Mwalimu. Naam. Waje tupige hatua ili tuweze kuangalia. Sasa soma kwenda chini. Inasema, kama mkienda. Sikia sasa wapendwa. Kama mkienda katika amri zangu. Mkienda katika amri zangu. Amri za Mungu ni ngapi? 10. 10. Amri za Mungu ni 10. Kwa kimombo tunasema moral law. Na tuliziangalia uhusiano, jana tuliangalia uhusiano ulioko katika sheria na neema.
na tukagundua ukitoa sheria hakuna neema. Maana sheria inasema inasema huyu ni mwenye dhambi amevunja hii sheria. Na neema inasema na anastahili kufa. Na neema inasema hapana, asikufe, nimemlipia mimi Yesu. Kwa hivyo ukiondoa sheria, bila unasikia watu wanasema siko chini ya sheria, hiyo dunia ina jana. Kwa hivyo ujue hawana hata neema. Hao ni maskini kweli kweli, ni watu wa kuhurumia, wanastahili kuja kwa Yesu, Yesu awaokoe. Wanaweza kwa sifa. Hiyo tuliangalia jana. Sasa Mungu anasema ukishika amri zangu tena na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya ipo nitazinyesha mvua zenu. Sikia condition mwalimu condition, ndipo nitafanya nini? Nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake. Ndio. Na nchi itazaa maongeo yake. Nauliza hivi mwalimu, kufikia kipengele hicho, kwa nini tunakiangaza duniani? Watu wamekataa kushika amri za Mungu. Kwa nini tuko na kiangazi duniani? Na unasikia wakuu wa dunia wamekaa wamesema hakika mambo ama masuala ya climate ama mazingira ni tatizo. Na ni kwa nini mvua ikikuja inakuja nyingi, inachukua nyumba, inachukua watu, inasomba barabara. Ama inakaa sana, tunakuwa na kiangazi na tunakosa nini? Chakula. Kwa hivyo kuna njaa, si ndio? Kwa nini? Kwa mujibu wa andiko hilo ni kwa sababu watu wamekataa. Number 1. Kwanza wako na sanamu. Waislamu tumewaona, Wakatoliki na imani yao, wale wameanzisha imani hiyo, tumewaona hapo. Si ni kweli? Pili, tumeona dunia ambayo watu wamevunja sheria ya Mungu. Tatu, wamevunja sabato za Mungu. Kwa hivyo kiangazi imetangazwa. Si ni kweli? Ndio. Kwa hivyo hata ukisikia kina nani wamekaa chini, hata ukisikia marais wote leo walikuwa na mkutano, wakasema hata suluhisho. Kama suluhisho si ya kushika amri za Mungu na kuondoa sanamu katika nyumba za ibada na kuzitunza sabato za Mungu, mvua hamtawahi kuona. Na si mimi, ni Mungu amesema. Na hiyo ndio sababu laana inaila dunia. Mwalimu. Naam. Kwa hivyo tumeanza kuvunua uweze kuelewa umuhimu wa kujua siku sahihi ya ibada ni kufanya matengenezo na moyo wako na Mungu wako. Kwa nini? Usipofanya hivyo, hasira ya Mungu inaenda kumwagika juu ya dunia. Inaenda kumwagika. Na wale waliokataa wataona shida sana. Maana chuzi tuliona siku hiyo ya mwisho, kila mmoja tukaona wakuu wa dunia, tukaona matajiri, tukaona maskini, tukaona wangwana, kila mmoja katika siku ya Bwana alianza kuambia sana, kwa kukimbia kuambia miamba, tuangukieni tuangukieni. Wapendwa, siku ni leo unaposikia sauti na kujua sababu ambayo tuna shida katika dunia, ukishajua unajiweka right, unajifanya in harmony, unajiweka unakuwa in harmony na Mungu. Waleza kwa sifa. Amen. Hii ni sababu tumeleta ujumbe huu wa maonyo. Na ujumbe huu wa ukwangi rahisi. Unakuanga hivyo. Unakuja hivyo. Kwa sababu neno la Mungu ni kali kama upanga. Linakata kuwiri kuwiri. Kwa hivyo, ninalileta vile lilivyo uweze kuelewa. Na huo ndio upendo wa Mungu. Maana, Mungu hapendi mwenye dhambi angamie. Mungu hataki Muislamu angamie akiabudu katika Ijumaa. Hataki ule anaenda kesho angamie, anamurejesha katika imani ya kweli. Mwalimu. Naam. Kwa hivyo hiyo ni hadi Mungu amepeana kwa watu wetu na watu wote. Na akasema tukishika amri za Mungu basi mambo yetu yatakuwa sawa. Na tuulize Mungu, ama Mungu juu anaona mbali. Je, ni wapi tunaweza kuegemea tukapotea? 14. Mwalimu. Naam. Nataka usome Kumbukumbu la Torati 28:14. Kumbukumbu la Torati 28:14. Kwa nini unaona watu ama kwa nini unaona dunia imekaa kwa hii chinzi ilivyo? Kwa nini unaona laana imeanza kuishambulia dunia? Kwa sababu watu sasa hawako katika ile njia Mungu aliwaambia. Njia gani? Musipokengeuka. Sikia, Mungu anaambia Waisraeli bado. Musipokengeuka. Katika maneno ni waamuruyo leo. Ndio. Kwa lolote kwenda mkono wa kuume. Kumbe Mungu amejua njia ni moja na ni ya katikati. Lakini kuna njia zingine.
kuna njia iliyo katika mkono wa kuume wala wa kushoto, na kuna njia iliyo katika mkono wa kushoto wa kuifuata miungu mingine. Na hizi njia zimeanzishwa na miungu. Kwa hivyo kama mtu ukimwona anapitia njia ya mkono wa kushoto ana miungu, na ukimwona anapitia mkono wa kulia ana nini? Miungu. Ana miungu. Ndio nikakwambia, na nikakwambia hivi, unaona hii dunia watu na miungu watatu. Hebu nipate watoto watatu hapa. Watoto watatu wakuje hapa mbele. Yeye watoto watatu wakuje hapa mbele. Yeye watatu. Asante. Pangeni line hapa vizuri. Haya, weka line hapa. Yeye nataka mpange line vizuri. Mkae hivi. Sasa Mungu akasemaje? Rudia andiko. Msipo kengeuka katika maneno ni waamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume, anaenda mkono wa kuume hapa, wala wa kushoto, ama akienda kwa kushoto hapa, wakifuata miungu mingine na kutumikia. Kumbe huyu ni miungu, umeona? Huyu ni boss, huyu ni miungu anaabudiwa, alafu na huyu pia ni nini? Miungu. Ni miungu. Na watu wanafikiria ati imani ni moja. Na watu wanakorowa mawazo, wanaambiwa unajua tuhubiri ni Mungu. Tusihubiri mambo mengine, tuhubiri nani? Na kuuliza wewe, kati ya hawa tutahubiri Mungu gani? Niambie wewe, tuhubiri Mungu gani? Maana ni watatu, tutahubiri Mungu gani? Mwalimu. Naam. Twende kwa haraka ili watu waone kwa nini tunashinda na siku ya ibada. Kwa nini? Ni kwa sababu tumegundua kuna mabwana wamekuja, na wamekuja na masiku sao, na wanataka kuabudiwa. Mwalimu, Ezekieli. Ah, Zakaria, mwalimu, Zakaria. Ndio. Niko. Enda katika Zakaria 13. Mstari wa 8. Hata itakuwa ya kwamba. Katika nchi yote mafungu mawili yatakataliwa mbali. Katika nchi yote mafungu mawili. Mwalimu. Naam. Simameni. Mafungu mawili yatafanya nini? Yatakataliwa mbali. Mungu amesema katika dunia nzima mafungu mangapi? Mawili. Mawili yatakataliwa wapi? Mbali. Mbali. Na watakufa, sema Bwana. Na hayo makundi watakufa. Ah, na tumeona ni miungu, si ni kweli? Tumeona haya, kila mmoja au mabwana, kila mmoja ni miungu, si ni kweli? Yeah. Tumeona wakigeuka katika mkono wa kushoto na kulia, au ni miungu, lakini Bwana yuko hapo. Kwa hivyo miungu imesimama wapi? Kando yake. Sasa hawa kwa makundi hayo watakufa duniani. Lakini tuko na shida, tutajuaje haya makundi ili tuhakikishe kwamba hatuchangamia pamoja na wao? Tutajuaje? Mwalimu, maliza andiko. Lakini fungu la tatu litabaki humo, litabaki duniani. Nami nitaleta fungu lile la tatu. Na hili fungu la tatu, na kulipitisha kati ya moto. Mungu atalileta na alipitisha kati ya moto. Nami nitasafisha. Naye Mungu atalisafisha, atawasafisha. Maana ni watu. Kama fedha isafishwavyo. Kama fedha inavyosafishwa. Nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Na Mungu atawajaribu kama vile dhahabu inavyojaribiwa. Wataliitia jina langu. Sikia sasa. Wataliitia jina langu. Nami nitawasikia. Naye atawasikia. Mimi nitasema. Naye atasema Bwana. Watu hawa. Ndio wangu. Watu hawa ndio wangu. Nao watasema. Bwana ndiye Mungu wangu. Bwana ndiye Mungu wangu. Kumbe katika makundi haya matatu kuna kundi la Bwana. Wanaweza kupewa sifa. Amen. Kuna kundi la Bwana. Kati ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kuna kundi ya Bwana. Ama kuna kundi la Bwana. Na makundi mengine mawili yatakataliwa mbali. Na ni maandiko, lakini Mungu amefunua kwetu. Wanaweza kupewa sifa. Amen. Twende katika Isaya. Isaya 9 aya 14. Tunataka kujua makundi haya ni makundi gani? Wageni leo ni vizuri. Sasa tukwaje tuelewe? Tumeelewa katika dunia kuna makundi yatakayoangamia wapi? Humo. Sasa tunachuuliza ni makundi magani yataangamia? Na tena ni kundi gani litabaki, mwalimu? Naam. Soma. 9:14. Kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo. Bwana atakata katika Israeli. Bwana atakata
Israeli kichwa na mkia goti na nyasi katika siku moja mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa na nabii afundishaye uongo na nabii anayefundisha uongo ndiye mkia ndiye nani mkia sasa sisi tumemaliza hata wewe si unaona sasa wacha nikueleze nani kaanzisha imani ya Uislamu si nabii na anafundisha uongo Yesu si nani Si mwana wa Mungu. Si mwana wa Mungu. Si ameanzishwa. Sasa unaweza kwenda. Tumejua kundi hilo ukikua ngoja. Yaani ukidanganyika tu leo. Ufuate Uislamu, ujue hivi Kianamu inakungojea. Ah, hatari sana. Yaani ujue hivyo tumemaliza. Na sio sisi ni Mungu amesema. Sasa amesema Musa wa kufanya nini? Wenye kuheshimiwa. Wenye kuheshimiwa. Si ni kweli? Ndio. Kwani ujue Musa Aujui, huna anayekaa kule Roma, umewahi muona akiwa kijana? Umewahi muona, leta tu mahali utuambie alikuwa kijana. Huna anakaa Roma, Vatican, huko ka? Inaitwa aje ile kanisa? St. Peter Square. Inaitwa St. Peter Square. Na kwa jina lake anajiita Papa Mtakatifu. Ni Musee. Na imani yake ni ya Katoliki, si ni kweli? Musee wa siku. Yani mwaka wa 321 AD wakishirikiana na nani? Na Konstantini wakaanzisha imani ya Jumapili. Enda sasa. Unaona sasa? Hao ni miungu na watu wanavuata tu. Haleluya. Haleluya. Unajua wao hawana shida. Ukiruka, ukichesha, ukifanya nini? Wewe fanyeni. Wewe fanyeni. Huyu hana shida. Imani hiyo na inaonekana kwa imani inakaribiana sana na Ukristo, lakini sio Ukristo. Wapendo nikakwambia hivi The line of truth is too close with the line of error. Ama the line of error is too close to the line of truth. Yaani uongo ama mstari ama line ya uongo imekaribiana sana na ukweli. Sasa kama una hii hautaelewa. Yaani kama akili yako kidogo imeshiba kwa maandiko hautaelewa. Utakuwa unasema wanahubiri Yesu mmoja. Wacha nikupee mfano. Muhammad anasema Yesu si mwana wa nani? Wa Mungu. Wa Mungu. Kwa nini? 112. Wale ni gani ile? Qur'ani yani Mungu hawezi kuwa na mwana. 601. 601. Sikia. Sikia vile wanasema wakauli wao. Inasema 601 hii ni Qur'ani. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Sikiza bila anasema Muhammad sasa. Sasa yeye Mungu ni Mungu ni muumba wa mbingu na nini? Na ardhi. Na ardhi. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Awe na mwana. Awe na mwana? Hali. Hali. Hana mke. Hana mke. Unaona sasa? Amemaliza kesi. Mungu hawezi kuwa na nani? Na mwana. Kwa sababu ana nini? Mke. Lakini jiulize swali. Angepewa mke? Ni mtiani angepewa mke angekuwa na mwana si ni kweli lakini wamefundisha watu wakaamini hivyo ana mwana sasa nikuulize faida gani huko katika Ukristo ni faida gani huko katika Ukristo ambaye imani hii imekuja kuingililia ama inadanganya ama shetani amedanganya watu waje Yesu amesema mimi ni njia kweli na uzima mtu aje kwa baba ila kupitia wapi kwa njia ya mimi si ni kweli na baba akafanyaje Papa akapenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa kipekee ili yeyote amwaminie asifanye nini? Asipotee. Bali awe na nini? Na uzima wa milele. Sasa kuna uzima wa milele hapo. Unaona? Na ni kundi kubwa ama ni wachache? Ah, kubwa. Unaona ni wachache? Na wakikuja hapa mmoja tu anajenga msikiti na nyinyi watano mwashia kujenga kanisa. Sio? Watu 10 wa imani iliyo thabiti wanashinda kujenga kanisa. Na yeye mmoja na unajua usijali ni kwa sababu shetani alipeleka Yesu paka kwa kina akamwonyesha nini mali ya dunia sijasema muende muipe mjenge tunaelewa mali aliyonayo ni ile shetani afanya nini alipeana kwa hivyo usikue na tatizo na lazima atakuonyesha kwa vitendo si unaona mimi ni mmoja na nimejenga si ni kweli wewe usijali sijasema uende kuiba lakini nimekuonyesha kile shetani anafanya
ile mali alipewa si yeye alionyesha Yesu akamwonyesha mingi akamwambia ukininamia nitakupa. Sasa wale wamemuinamia na uongo amewapa na wanayatumia ili kuangamisha imani ya kweli. Unaona? Nataka nikuchengee mwingine umuone. Mwingine anaitwa Papa Mtakatifu ambaye ameanzisha imani ya kusema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu nani? Roho. Na anasema miungu wao ama Mungu wao watatu ni mmoja. Yaani chukua tuseme kama uma. Unaona uma? Ikiwa na Paul hapo juu iko na nini? Inakaa hivi. Yaani sijui naweza tumia nini ili muweze kunielewa. Asante sana. Unaona hii kichuti? Huyu ndiye Mungu. Huyu ni Mungu. Sasa huyu ni Mwana, huyu ni Baba, huyu ni Roho. Unaona? Na wote ni nini? Wote ni nini? Mungu. Ni Mungu. Yaani wote ni mmoja. Imani ambayo haieleweki. Haieleweki. Biblia inafundisha kwamba Mungu ako kando. Kristo ako kando. Roho ako kando. Umeelewa? Umenielewa? Na hao ndio member wa Godhead ama uungu. Umenielewa? Wako watatu na Godhead ni ofisi. Umesikia? Ambayo kanso hiyo inakaliwa na nini? Baba, Mwana na Roho. Wanaweza kwa sifa. Amen. Sasa shida iko hapa katika imani. Moja nimekuonyesha kitu wanafundisha. Lakini shida iko wapi? Huyu Mungu aliyefanyika, yani huyu Mungu mmoja alifanyika Mwana. Tena huyu Mungu mmoja ndiye Roho. Umesikia? Sasa huyu Mwana hapo ndio kuna shida, uelewe. Huyu Mwana alipokuja kuokoa watu duniani. Ndio uelewe hapo, nataka usikie masikio vizuri. Utaweka masikio yako usikie. Huyu Mwana ndiye kuja kuokoa watu duniani. Si alizaliwa na Maria? Ndio. Eh, hey, wanasema Immaculate Conception of the Virgin Mary. Yaani wanasema hivi kwamba Mary kwa njia ya kipekee alizaliwa kama mtu asiyefanya nini? Dhambi. Umenielewa sasa? Kwa hivyo Yesu hakuchukua mwili wa dhambi. Yesu alichukua a sinless nature. Hiyo ndio wanakudini. Na kama ni hivyo kuna shida gani? Ile maanisha hatujakombolewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu hawezi kuchukuana na udhaifu wetu. Mwalimu, acha niweke sawa ili watu waelewe. Naam. Nisomee Warumi 8 mstari wa 3. Warumi 8. Eh, mstari wa 3. Hiyo ndio tatizo iko. Nasikia watu wanakulana kichwa kuhusu nini? Kuhusu Trinity. Unasikia Trinity. Trinity na kula watu akili. Kwa sababu hawezi kutambua shida mahali ipo. Shida mahali ipo ni kwamba si Mungu mmoja alikuwa Mwana na akakuwa Roho, hiyo ujuelewe. Na ule Yesu aliyekuja duniani alikuwa kando. Hapo ndio shida iko. Tena alichukua the sinful nature. Mwalimu nisomee. Inasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria. Yale yasiyowezekana kwa sheria. Kwa vile ilivyokuwa dhaifu. Kwa vile ilivyokuwa dhaifu. Kwa sababu ya mwili. Kwa sababu ya mwili. Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe. Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe. Katika mfano wa mwili ulio wa dhambi. Kwa mfano ama katika mfano wa mwili ulio wa nini? Dhambi. Wao wanafundisha mwili usio dhambi. Kwa sababu hiyo ndio maana wameweka mabadili kanisani. Wanakuambia ukifanya dhambi, wakikuja badili hapa piga magoti. Yeye ndiye akona mwili wako. Yesu hakuchukua hiyo mwili. Unaona? Hivyo ndio imejengwa hiyo imani. Na hapo ndio kuna shida na tatizo. Na kwa sababu mwalimu, naam. Ukitubu kwa badili unaenda kwa mtu akitubu kwa badili anafanyaje? Anamsamehe. Na badili naye akifanya dhambi anaenda kwa bishop. Na bishop akifanya dhambi anaenda kwa archbishop. Na archbishop akifanya dhambi kwa cardinal. Cardinal akifanya dhambi anapanda ndege mpaka Vatican. Akifika kwa Vatican Huko sasa ndio hakuna dhambi. Sasa ule mzee wa siku akaaye wapi? Vatican afanye dhambi. Ndio maana sikia anaitwa aje? Papa Mtakatifu. Kesi crossed. Wakaanzisha imani ngapi? Mbili. Zinapinga nini? Imani ya kweli? Ya kweli. Tunataka tujue kwa mujibu wa maandiko, mwalimu. Naam. Sasa tunataka kujua siku sahihi ya ibada ni gani? Maana Yesu alipozaliwa akaja duniani alikufa na tunaamini, si ndio?
Wacha sisi tuchukue element moja. Yesu alikufa siku gani? Ijumaa. Wacha tuchukue hiyo mfano, taswira tu. Yesu alikufa siku gani? Ijumaa. Eh, kwa nini tuseme ni Ijumaa? Mwalimu, tuende katika Luka 23. Tuende kwa haraka 44. Ili msikilizaji aliye hapa afaidike, aelewe hata akiona makanisa yametapakaa tapakaa kama mauyoga kila mahali, yani mshurumza. Hapa ni nyingine, ile ni nyingine, ile ni nyingine, ile ni nyingine. Atachua hizo zote zinaelekeza watu kianamu. Na akitaka kuokoa nafsi yake, Biblia inashauri inasema kimbieni kutoka Babeli. Ili kila mmoja aokoe nafsi yake. Mwalimu, na soma, soma. 23. Nimekupa kitabu gani? Luka 23. 44. Inasema. Inasemaje? Hapo. Hapo. Ilikuwa yapata saa sita. Hapo ilikuwa yapata saa sita. Ukawa giza juu ya nchi yote. Ukawa giza juu ya nchi yote. Hata saa kenda. Hata saa kenda. Jua limepungua nuru yake. Jua limepungua nuru yake. Pazia la hekalu likapasuka katikati. Pazia la hekalu likakatika katikati. Alafu Yesu. Yesu akapaza sauti kuu akasema. Yesu akapaza sauti kuu akasema. Baba. Baba. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Sili kweli? Ndio. Kwa hivyo Yesu akakata roho. Siku hiyo ilikuwa gani? 54 hapo hapo. Na siku ile. Ilikuwa siku ya maandalio. Sikia, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio. Maandalio ya nini? Na sabato ikaanza kuingia. Kumbe ilikuwa siku ya maandalio na sabato ikaanza kuingia. Si ni kweli? Ndio. Mwalimu, leo nataka nichukue tofauti ili watu waelewe. Unajua kuna watu wanasema ukisoma tafsiri mbalimbali za Biblia hizi ni za wanadamu wamekarabati. Si ndio? Ndio. Sasa waje tuulize Biblia yenyewe na tuulize dunia na tuulize waliomuua Yesu. Nani walimuua Yesu? Kina nani walimuua Yesu? Warumi. Serikali gani ilimuua Yesu? Warumi. Kwa nini? Yohana 11:47 inasema hiyo serikali ndio ilikuwa nini? Kwa mamlaka, na ndio Wayahudi waliogopa. Wakasema mtu huyu eli mtu mmoja akufe. Kwa hivyo wakampenda kwa serikali gani? Warumi. Warumi somo ya andiko nzuri. 11:47. Yohana Injili. 11:47. Watu waelewe kwa nini tuaminie Warumi mpaka sasa Warumi ndio katika ushukani. Baadhi wakuu wa makuhani na mafarisayo wakakusanya baraza. Ndio. Wakasema. Wakasemaje? Tunafanya nini? Tutafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara. Huyu Yesu anafanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi. Tukiacha huyu Yesu, watu wote watamwamini. Watu wote watamwamini. Na Warumi watakuja wakatuondolea mahali petu. Akina nani? Si Warumi. Ndio. Alafu na taifa letu. Ndio. Kwa hivyo Barnabas akasemaje? Na Kayafa akasemaje? Mtu mmoja miongoni mwao. Kayafa. Kayafa aliyekuwa kuhani mkuu mpaka ule. Ndio. Akawaambia, ndio, ninyi hamjui neno lolote. Ndio. Wala mfikirii ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Umesikia sasa? Kwa hivyo Kayafa akaamua, nitamupeana huyu Yesu kuliko Waroma wachukue nchi yetu na mahali petu. Tutabaki kuwa makuhani lakini Yesu aondolewe. Wakamuua. Sasa hao Warumi wakaja katika mwaka wa 476 AD, wakati serikali yao ilisambaratika, kukazaliwa kanisa ambayo inaitwaje? The Roman Catholic Church. Kukazaliwa kanisa ambayo ilianzishwa na serikali. Ilipoanzishwa kanisa hii ikalete kalenda, ilipoendelea kalenda ikaletwa. Kalenda hiyo inaitwaje? Gregory kalenda. Wakaweka majina ambayo unaona leo yako Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, and Friday and Saturday. Na majina yale yalikuwa sawasawa na majina ama siku zile zilikuwa sawasawa na siku za wiki ambayo Mungu aliumba. Kitu wao walifanya kuname ama kuitana majina. Na hiyo si shida kwa sababu hata Adam aliletewa wanyama akaambiwa taacha. Mwalimu? Naam. Hakuna shida hapo kwa kutaja majina na masiku. Kuna shida? Hakuna. Shida ndio hii tunauliza. Sasa siku kutoka kwa archives, yani
mahali muliweka rekodi zenu. Mulimuua Yesu siku gani? Sili kweli? Yeah. Wanatuambia hivi na kila mtu anajua, kwenye hata Muislamu anajua. Ati kuna holiday inaitwaje? Good Friday. Ati inaitwa Good Friday. Wakikuyu wanasema Ijumaa njega. Sili kweli? Wakama msijui. Na hata wakisii sijajua vizuri ni gani inaitwaje? Lakini wakasema tena kuna Easter Monday. Easter Monday. Yeah. Sunday inafaa kuwa Sunday, lakini sasa Sunday ni kanisa. Wakasongesha ni Monday. Easter Monday. Swali ni nini inasherekewa siku hiyo? Wanatuambia siku hiyo ndio Mwokozi alikufa akaokoa dunia. Si ni kweli? Huyo Mwokozi alikuwa nani? Tulisoma tulipanga alikuwa Yesu Kristo. Biblia inatuambia hiyo siku ilikuwa gani? Siku ya maandalio. Maandalio. Na wanatuambia siku gani wao? Ijumaa. Si ni kweli? Ndio. Wao wanatuambia ni Ijumaa na Biblia inatuambia ni nini? Maandalio. Sasa maandalio ya nini? Ya Sabato. Okay. Paka hapo tuko sawa. Mwalimu, kuna uwezekano mtu aseme si tuliruka katikati. Tukaenda siku nyingine. Nisomee Marko 15, 41. Kuna watu hapa tukishamaliza kusoma atasema, hakusoma vizuri. Si kama nikufuata anaweza kuwa inaenda siku nyingine. Ikakuja hata Monday. Marko 15, 41. Inasema hivi. Inasemaje? Hao ndio waliofuatana naye huko Galilaya. Ndio. Na kumtumikia. Na wengine wengi waliopanda pamoja naye mpaka Yerusalemu. Ndio. Hata ikisha kuwa jioni. Hata ikisha kuwa jioni kama leo. Kwa sababu ni maandalio. Kwa sababu ni maandalio. Ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato. Ati ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato. Mwalimu tumeipata right. Ndiyo. Kwa hivyo maandalio ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato. Ndiyo. Kwa hivyo Ijumaa kwa mujibu hawa ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato. Tuende kwa kalenda. Sijui kama kuna kalenda kwa akili. Umefika mpaka pale? Siku ambayo inafuata Ijumaa ni siku gani? Siku ambayo inafuata Ijumaa ni siku gani? Jumamosi. Jumamosi. Si ndio? Ndio. Yaani tukitoka Ijumaa tunaingia siku gani? Jumamosi. Naona wapendwa wamenyamaza pale, sijui kama nimekosea mahali. Lakini hata ukinyamaza mimi niko right. Najua niko right. Siku ambayo ukitoka Ijumaa hivi unaingia Jumamosi, kama jana tulikuwa Ijumaa, leo ni siku gani? Kwa mujibu wa kalenda leo ni siku gani? Mamos. Na fikiria hii sauti imefika kila mahali, hata kama wako hapa imefika mbali sana. Yaani tukitoka Ijumaa tunaingia Jumamosi. Na Biblia inasema Jumamosi ndio siku ya Sabato. Wanaweza pewa sifa. Amen. Sasa tulikuwa na hiyo shida sisi. Kwa maana tumegundua ukikosa kutii sauti ya Mungu ya kuitunza Sabato utakufa. Na ni Mungu atakuwa sio mimi. Ndio maana tumeenda hiyo. Sasa waje tuulize mwalimu. Naam. Yaani kuna uwezekano. Maana nasikia watu usema. Kuna uwezekano Yesu alipokufa alikufa mpaka Sabato zikaisha. Si ni kweli? Ndio. Waje tuulize wanafunzi walikuwa na Yesu, si ndio? Wakashinda na Yesu. Wakaelewa Yesu amekufa. Wakaona kila kitu na kumwamini kama mwokozi wao. Je, walifanyaje? Wao walisema Sabato imeisha. Matendo ya Mitume 10 na ngapi? 13. Aya ya 42. Matendo 13. Matendo ya Mitume, tunataka tuelewe wanafunzi wa Yesu baada ya kuelewa kwamba sasa tuko katika dispensation mpya ambayo tumekombolewa sasa. Wanaelewa, si kweli? Unajua Yohana ndiye ametuandikia atasama mwana kondoo wa Mungu asichukue nini? Dhambi za ulimwengu. Si wanafunzi wa Yesu? Ndio. Petro ndiye ako hapo, si kweli? Paulo amekuja baadaye, si kweli? Waje tuelewe hawa walielewa aje kuhusu amri ya kuitunza Sabato. Walipoendelea inasema, inasemaje? Na walipokuwa wakitoka, na walipokuwa wakitoka wakawasii waambie maneno haya. Hao ni wanafunzi watu wa huko, wakawasii waambie maneno haya habari njema. Sabato ya pili. Hadi Sabato gani? Ya pili. Sabato gani? Ya pili. Ya pili 44. Hata Sabato ya pili. Hata Sabato ya pili imefika. Watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikia neno la Mungu. Yaani watu walikuwa wanakusanyika hata Yesu ameenda mbinguni. Si kweli? Ndio. Walikuwa wanakusanyika siku gani? Sabato. Walikuwa wanakusanyika siku gani? Sabato. Tunakuonyesha tu. Sisi tuko hapa tukuonyeshe. Waleza pewa sifa. Amen. Tumetumwa kwa commission ya kutangaza ujumbe wa kweli wa kumaliza historia ya dunia. Yaani ukubali uokolewe.
ukatae uangamie. Kwa nini? Hata Nuhu alihubiri kwa miaka 120, lakini mwisho ulifika, akaingia kwa safina, walio kataa wakakunywa maji wakaangamia. Sasa ni dhahiri hii dunia mimi na wewe tunakaa, hakika imewekwa kwa akiba ya moto, lakini kabla ya moto Mungu ni mvumilivu, anavumilia mimi na wewe tufikie wokovu. Na wokovu ni kutii. Yaani tumelipiwa kila kitu, sisi ni kutii. Sasa moja ya kutii ni sabato ya kweli ya Mungu. Kwa hivyo tuko kwa mission. Mwalimu, na Paulo amekuja miaka kando ya baadaye. Yeye alitii sabato? Maana watu husema Paulo ndiye aligeuza nini? Ndiye aligeuza ama alileta amri zingine. Nashangaa sana. Paulo akivunguka leo atapiwa watu pakora. Kabisa. Ati unasema mimi anaweza kuweka pakora. Enda katika Matendo ya Mitume 17:2. Inasema na Paulo. Na Paulo. Kama ilivyokuwa desturi yake. Paulo kumbe ilikuwa desturi yake. Akaingia mule walimo. Akaingia mule walimo. Akaojiana nao kwa maneno ya maandiko. Akaojiana na wao kwa maneno ya maandiko. Sabato tatu. Ati sabato gapi? Tatu. Sabato gapi? Tatu. Yaani Paulo alishika sabato. Sema kweli? Ndio. Aya, wacha tuulize sasa Yesu. Maana Yesu amesema hivi, walimo. Na Yesu amesema hivi kwa wanafunzi wake, wale ambao wanasikiza sauti yake, wale wanasema ati Bwana Yesu ndiye ati Yesu ndiye Bwana na mwokozi wa maisha yetu. Amesema hivi katika 11:28 Mathayo. Kuna jambo nataka tusome pale. Amesema hivi kwa wale ambao wanasema hivyo. Sikia vile anasema 11:28 Mathayo. Yesu anasema. Anasemaje? Njooni kwangu. Njooni kwangu. Nyinyi nyote msumbukao. Ati nyinyi nyote msumbukao. Na wenye kulemewa na mizigo. Na wenye kulemewa na mizigo. Nami nitawapumzisha. Nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu. Ati jitieni nira yangu. Mjifunze kwangu. Mjifunze kwangu. Kwa kuwa mimi ni mpole. Kwa sababu mimi ni mpole. Na mnyenyekevu wa moyo. Endelea. Nanyi mtajipatia raha. Nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Asante sana. Hapo nimesikia jambo moja nilikuwa nataka ninene kwa roho yangu. Atijifunzeni kwa nani? Kwa Yesu. Atimujifunzeni kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hivyo tunaenda kwa Yesu tujifundishe. Waje tujifunze leo. Je, Yesu wewe ulishika sabato? Mwalimu tunaanzia mbali. Ndio. Leo tunaenda mbali. Tunaanzia mbali. Kwa kinywa cha nabii Isaya amesema kina nani amebarikiwa? 56:1 Isaya 56. Tunaanzia mbali kidogo. Ndio tukuje hapo. Bwana anasema hivi. Bwana anasema hivi. Shikeni hukumu. Shikeni hukumu. Mkatende haki. Mkatende haki. Kwa maana wokovu wangu huu karibu kuja. Kwa sababu wokovu wangu huu karibu kuja. Na haki yangu kufunuliwa. Na haki yangu kufunuliwa. Endelea. Heri afanyaye haya. Sikiliza. Heri, ani nikisema heri inasema amebarikiwa afanyaye haya. Na mwanadamu ayashikae sana. Na mwanadamu ayashikae sana. Mwalimu ungesoma kimombo inasema the son of man and the son of man. Umesikia? No. Yaani inaeleza kitu moja. Son of man ni Yesu mwalimu. Ndio. Lakini waje tuchukue upungufu wa Kiswahili. Na mwanadamu yaani Yesu, huyo mwanadamu wa pekee tu nakuonyesha. Endelea. Azishikae sabato, ndio asizivunje. Ndio. Azuie mkono wake usifanye uovu wote. Wala mgeni ambatanaye na Bwana. Asiseme hivi. Hakika yake Bwana. Asante mwalimu. Tusiende mbali. Nilikuwa nataka uone kwa njia ya kipekee imetabiriwa. Yeye akikuja amebarikiwa. Yeye ni mwana wa Adamu na ndiye wa kwanza kuzishika sabato za Mungu bila kuzivunja na kushika hukumu za nani? Za Mungu. Na mahali moja yale tuliangalia tunaweza kujikumbusha hiyo andiko. Ni Yohana 8:46. Yesu akawauliza swali. Ni nani miongoni mwenu anaweza kunishuhudia kwamba nimetenda dhambi? Dhambi. Alipatikana? Hakuna. Hakuna. Kwa hivyo andiko hili lilimlenga Yesu. Sasa wacha tumuende hata usiende hiyo. Enda Luka 4:16. Akaenda Nazareti. Akaenda Nazareti Yesu. Hapo alipolelewa. Hapo alipolelewa.
na siku ya sabato, na siku ya sabato akaingia katika sinagogi, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kumbe hata Yesu ambaye watu wanasema ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao alishika nini? Sabato. Alishika nini? Sabato. Na wao ni bwana wao na wamekataa nini? Sabato. Ndio nikawaambia yule mzee aliwaletea Yesu mwingine. Simekuonyesha sasa. Yesu ambaye hakuchukua mwili wa dhambi. Alichukua mwili usiofanya nini? Dhambi. Hiyo inaitwa injili nyingine. Umesikia sasa? Kwa hiyo ukiwaona kesho ukiona unastahili kuwahurumia na uwafikie kwa upendo na uwaambie wakuje kwa huko mkutano. Wana faida sana wakikuja hapa. Watafaidika sana. Maana wana injili tofauti. Wanasema hiyo injili yao mfano. Wanasema unajua katika kule kwetu Yesu anaangalia ama Mungu anaangalia nini? Mungu anaangalia nini? Unakuja anakuambia kujeni vile na vile ulivyo. Hata pasta na wamenga hivyo. Kujeni vile mwaya nini? Vile mulivyo. Mtu anakuja ameingia na longi na ni mwanadada mfano. Imemkamata mpaka inaletea pasta challenge. Unaona? Na wanakuambia ni roho. Ni roho. Waje kuangalia vile inaonekana bwana. Waje kuonekana. Lakini Yesu amesema hivi, mtu akiangalia mwanadada kwa macho ya mtazamo wa nini mwalimu? Yaani Mathayo 5:27. Yaani kwa mtazamo tu wa kumtamani. Amefanya nini? Amen. Sasa nikuulize wale wote wameenda hapo siku hiyo na wamefanya hivyo. Walienda kufanya nini? Walifanya nini? Walifanya kila mwanaume aliyewaangalia na kuwatamani kwa washarati. Sili kweli? Kwa hivyo hiyo ni ajenti wa shetani. Na Yesu anasema na mchungaji wa hapo anawaambia, si mimi nakwambianga kanisa Yesu anaangalia nini? Ataangalia nini? Unaona? Tatizo liko hapo. Wapendwa, washarati waingii wapi? Hawaingii mbinguni. Nasikiliza. Washarati unafanya watu wangapi? Wawili, si ni kweli? Kwa kukubaliana. Sasa wewe vile umefaa na yule amekuangalia, mmekuja kusini na yeye? Tafakari umesini na wangapi? Tafakari sasa. Kifaa tu unatoka hivi, ufika huko, ukirudi. Utakuwa umesini na wangapi? Mwalimu. Na andiko limesema. Mwalimu rudie andiko. Mathayo 5:28. Inasema. Hey! Lakini mimi nawaambia. Lakini mimi nawaambia. Kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani. Amekisha kuzini naye moyoni mwake. Sasa hiyo ni mfano. Yesu amesema ilikuwa imeandikwa. Mtu akipatikana na mwanamke wa wenyewe amefanya nini? Amezini. Lakini amegeuza, amesema sasa hivi. Mtu akikuwa anamwangalia kwa macho ya kumtamani, amekuja kufanya nini? Kuzini naye. Sinaona? Swali liko hapa. Kwa maana kuzini ni watu wawili wanazini. Wewe ambaye ulifanya hivyo, ule akazini, wewe unafikiria uko kando? Uko kando? Ndio maana Mungu alijua mwili wa dada na mwili wa kijana si umbo moja. Akasema akina dada, kila mmoja afae nguo yake. Asifae nguo, mwalimu nisomee 10:10 la Torati 22. Ni vizuri tuelimishe umati. Bisa. 10:10 la Torati 22:5. Unasemaje? Mwanamke. Mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanamume. Asivae mavazi yanayompasa mwanaume. Wala mwanamume. Wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Yaani sikia, wewe ukiona hii sauti ilikuwa yangu. Sio mimi, ilikuwa ya Mungu. Ya Mungu. Na ukienda zaidi wewe uone hiyo ikakufunga, mtapatana wewe na Mungu. Kwa maana hiyo sauti umeisikia leo na imesoma kwa neno lake. Yaani shetani ni mchanja. Amesema ati kuna longi za mama na kuna longi za nini? Sasa anakuambia hata kama nimekuaga anakuambia nikikupea yangu sinaona iwezi kuingia, hii ni yangu. Sikia, Mungu anachua mavazi ya wamama. Na Mungu anachua mavazi ya wazee ama vijana. Mwalimu, Naumu 3:5. Naumu. Wewe ulimesha umati. Naumu 3:5 nasema tazama. Mimi ni juu yako asema Bwana. Ati tazama mimi ni juu yako asema Bwana. Nami nitafunua. Marinda yako. Ati unasikia atafunua nini? Marinda. Ati atafunua nini? Marinda. Huyo ni dada. Na anazungumzia jinsia, anachukua ni taifa anazungumzia, lakini anachukua jinsia ya nani? Ya mama. Sasa anasema kumbe mama anastahili kufanya nini? Linda. Si ni kweli? Ndio. Na vijana wanafaa kufanya nini? Kwani Mungu hajui?
tuende tuone wale vijana watatu walikuwa wanafanya nini. Danieli 2:21. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao. Ati wanafanya nini? Suruali zao. Shadraka, Meshaka na Abednego walikuwa wanafanya nini? Suruali. Kwa hiyo suruali ni za kina nani? Wanaume. Kuna suruali fupi na kuna suruali ndefu. Nimemaliza mimi. Kiingereza inasema trouser. Mimi nimemaliza. Si ni kweli? Sasa sikia. Wengine wamesema mimi ndavaa dress. Si ni kweli? Na niko sawa? Sikia vile wanashauriwa bado. Katika Timotheo wa kwanza 2:9. Sikia sasa. Timotheo. Unajua, sikiliza wapendwa. Unajua Mungu anatupenda, si ni kweli? Mungu kwa kweli anatupenda. Ndio maana hataki mtu apotee. Ukisikia hii sauti inakuja hivyo ni kwa sababu Mungu anaona anataka kumaliza anataka kumaliza mlango wa rehema, yani kuchunguza dhambi. Sasa anataka kufunga. Sasa analeta kwa ukali. Angalau usifungie wapi? Nje. Ndio sababu. Usinione hadie kwani dunia itakaa siku ngapi? Itakaa siku ngapi? Nani amekuambia? Dunia imefika wakati mbaya sana. Wakati mbaya sana. Wewe unazafikia unazafikiria miaka 100 na upata hata vision 2030 ifiki. Mimi sijui maana matukio dunia unabii nasema dunia inafika mwisho. Na Isaya amesema imelewalewa na msimu wa dhambi umeilemea. Na mimi nimeambiwa nikemee makosa ya nyumba ya Israeli na watu wa Mungu niwaambie makosa zao. Maana kwa kuambia pengine watasikia maonyo wakasaidia mioyo yao. Mwalimu Timotheo wa kwanza 2:9. Vivyo hivyo. Wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Ati wanawake tena, sasa kando na kuvaa longi, maana hilo alikuwa tatizo katika wakati wa Timotheo na amepewa yeye ndio young pastor anaangalia ile kanisa. Anaambiwa hiyo kanisa uangalie wanawake wafae kwa mavazi ya kujistiri. Pamoja na adabu nzuri. Nayo mavazi yawe na adabu nzuri. Sikia, adabu nzuri. Yakuwa na nini? Na moyo wa kiasi. Yawe na wawe na moyo wa kiasi. Moyo gani? Si. Sawa, sikia sasa. Sikia vile Paulo anashauri. Si. Wa kusuka nywele. Sasa wapendwa, kuna tatizo la wamama wanaposhuka nywele. Kwa nini? Kumbe nywele inasaidia mwanamke kuwa na maringo. Anakuwa na kiburi, hawezi kujisalimisha kwa mume wake. Hiyo ndio matatizo ya ndoa. Tuambiane ukweli wapendwa. Tusije tukadanganyana ati sasa tuweke program ya family life tuelimishane. Matatizo ya mwanamke yako kwa nywele. Akikubali tu azishuke nywele, utaona matatizo yameanza kuisha. Kwa nini? Ataanza kutibwa nayo. Mwalimu endelea. Si kwa kusuka nywele. Wala kwa dhahabu. Sikia. Ngoja, sikesho iko siku. Na si mtakuwa hapa, mtawaona. Si kwa kujipamba na dhahabu. Utaona mtu anaenda kanisa. Amevaa vitu kutoka hapa, zimefika hapa. Zingine hapa, si ni kweli? Ingine imesikwa hapa. Ingine imewekwa hapa. Ingine ni hapa, si ni kweli? Unasikia, mrembo uko aje? Yaani anajisikia, ukisema mrembo uko aje, unasikia, hapo ndio sawa. Yaani, watu wamejipamba. Vitu ambavyo Mungu amekataza. Mapambo ya lulu, dhahabu, amekataa. Mungu anakataa. Anasema hizo ni sanamu za pepeni. Mwalimu wangu. Mwalimu wangu nielimishe hapo kidogo. Anasema si kwa kufanya nini? Kwa kusuka nywele. Alafu amesema usifanye nini? Wala kwa dhahabu. Wala kwa kujipamba kwa dhahabu. Wewe kwani dhahabu iko na shida gani? Wakitoka Israeli, wakitoka Misri, wakati Aaron waliona Musa amekawia, Waisraeli wakamwambia tutengenezee Mungu ambayo alituondoa kutoka nchi ya utumwa. Walifanyaje? Walitoa pete zilizokuwa katika masikio zao, wakatoa pango zilizokuwa kwa mikono yao, wakatengeneza mungu wa ndama. Ndio inaitwa mungu mwingine. Mwalimu, wacha tuvidhishe. Mwalimu, ndio hiyo ni Kutoka 32. Usome haya. Kutoka 32. Exodus. Mwalimu, hata usisome. Tuende Kutoka Genesis 35:2. Hiyo andika uende usome nyumbani. Wacha nikuonyeshe direct mahali Mungu anastaja ni miungu. Inasema Mwanzo 35 mstari wa kwanza mpaka 5. Mungu akamwambia Yakobo ondoka. Panda uende Betheli. Panda
uende Betheli. Ukakae huko. Ukakae huko. Ukamfanyie Mungu madhabahu huko. Ukafanyie Mungu madhabahu. Yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yeye aliyekutokea uliyomkimbia nani? Esau ndugu yako. Adabu. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake. Yakobo sasa akaanza kutayarisha watu wa nyumbani mwake. Akawaambiaje? Na watu waliokuwa pamoja naye. Ndio. Ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu. Sikiza, akawaambia ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu. Ndio. Mujisafishie. Mujisafishe. Mukabadili. Mukabadili. Nguo zenu. Nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli. Ndio. Nami. Nami. Nitamfanyia Mungu madhabahu huko. Ndio. Yeye aliyenisikia siku ya shida yangu. Ndio. Akawa pamoja nami. Ndio. Katika njia yote iliyoiendea. Mstari wa 5. Na wakampa Yakobo miungu migeni yote. Sasa watu wa nyumbani wa Yakobo wanapatia Yakobo miungu migeni iliyoko kwao. Nani? Iliyoko mikononi mwao. Wakatoa mikononi mwao. Kwa hiyo ukiona watu wamevaa chuma chuma kwa mikono, hiyo ni nini? Miungu migeni. Alafu na pete zilizokuwa masikioni mwao. Ukiona mwanadada na hata wale wanaume wameanza kukua mashoga na waelewi, wanavaa tu bila kujua ilikuwa ya maana gani. Yaani wanaweka nini? Vitu vya dhahabu kwa masikio yao. Masikio hizi hakuna dhahabu, kwa hivyo ni vya chuma. Hiyo ni miungu migeni. Ndio. Na unaona wanavaa wanaenda kanisani. Ndio nikakwambia ile kanisa wanaenda kwa sababu imekubali. Ni kwa sababu injili ya huko ni ya Yesu mwingine. Ndio maana wanaruhusiwa wakuja vile walivyo. Lakini imani ya kweli ya Mungu inafundisha watu waondoe miungu migeni iliyo katika masikio zao, iliyo katika mikono yao. Wakatoa nini tena mwalimu? Iliyo kwa mikononi mwao, na pete zilizokuwa masikioni mwao. Na Yakobo akazificha chini ya mwaloni. Asante. Kwa hivyo umenielewa na sio mimi, ni kauli ya nani? Ya Mungu. Ukifaa wewe faeni, lakini sawa, mtapatana na nani? Na Mungu. Kwa hivyo Mungu akasema na akaambia kina dada na akawaeleza vizuri jinsi ya kuvaa. Lakini ukiangalia ulimwengu wa sasa katika imani hizi ngapi? Mbili. Badali wacha niseme kwa kimabazi imani ya imani hii ya kwanza hii ya mkia ambaye na pia fundisha uongo. Kina dada wameonelewa at least kujaribu, yani siku ya ibada. Lakini nashangaa ukimwona hapa mdada Muislamu anafaa inaitwa hiyo kitu. Buibui. Buibui. Akificha fika ile kona na alikuwa mdomo na mtu wa bodaboda. Anamwambia ni ngoja kidogo. Anafunua ile buibui, anabaki na nini? Hata baba yake akitoka huko hawezi kumjua. Anaenda. Wanafanyanga hivyo. Mmoja alikuwa ananiadhibia Kitengela. Atinagala mimi nabeba na Muislamu. Kitoka kwao huwezi kuona uso. Ananiambia ngoja hapo. Akikuja hata mashinda kama ni wewe. Yaani ni pretense. Kwa nini? Kwa sababu ni utumwa. Kumbe upendo wa Mungu unafaa kuandikwa kwa roho ndio utoke. Lakini ukilazimishia watu, hiyo ni mavazi. Mwalimu, na wewe nikueleze hivi, wokovu si mavazi. Yohani 2:12. Wokovu huo katika nguo. Hata sasa hivi tukikwambia uvae vizuri, hiyo sio wokovu. Tumekuambia vile Mungu anataka. Wewe mkubali Mungu, ukimkubali Mungu itakuwa rahisi kwako kuvaa vizuri. Ndio. Lakini kutudanganya hadi sasa wewe umeokoka na unavaa hivyo, hiyo inapinga kile unachosema. Endelea mwalimu, Yohani 2:12. Lakini hata sasa. Asema Bwana. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Na kwa kufunga. Na kwa kulia. Na kwa kuombolea. Ndio. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Sikia, rarueni mioyo yenu wala sio nini? Mavazi yenu. Lakini unajua Waislamu wao wanasema dada akifunga hivyo, kwa hiyo hata uasherati hawezi kufanya. Lakini ukishangaa Mungu wangu. Yaani mtu wa kumjua Mungu si mavazi, ni kurarua moyo. Hapo ndio unazopata Mungu. Wapendwa, wacha turudi katika mada ambayo tulikuwa. Mada tushajua mpaka sasa, ibada ya kweli kwa msingi wa Qur'an, ibada ya kweli kwa msingi wa Biblia ni ibada inayofanyika katika siku ya Jumamosi na inaitwa Sabato. Lakini tujiulize swali. Tutakapofika mbinguni, tutafanya ibada siku gani? Wewe ambao unanisikiliza na unaona
ibada haihusu siku. Swali na unataka kwenda mbinguni. Tukifika mbinguni tutafanya ibada gani mwalimu? Ama katika mbingu mpya na nchi mpya ambazo Bwana atazifanya, ibada itakuwa ya siku gani? Mwalimu, Isaya 66 mstari wa 22. Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya. Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazozifanya. Zitakavyokaa mbele zangu asema Bwana. Zitakavyokaa mbele zangu asema Bwana. Ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Unaona sasa? Kumbe yani mwalimu. Yani ukiangalia ndio watu ambao watakombolewa watakuwa na uzao. Mungu ameahidi watakaa na Mungu. Endelea. Zitakavyokaa sema Bwana. Ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Ndio. Na itakuwa mwezi mpya. Sikia, itakuwa katika hiyo mbingu mpya, mwezi mpya. Na hata mwezi mpya. Na mwezi mpya. Na sabato. Na itakuwa sabato. Hata sabato. Ati itakuwa Jumapili mpaka Jumapili. Sabato. Itakuwa Ijumaa mpaka Ijumaa. Sabato. Itakuwa sabato. Hata sabato. Hata sabato. Nini itafanyika? Wanadamu wote waliokopolewa watakuja kuabudu mbele zangu. Nasema Bwana. Sio mimi, ni Mungu. Mwaliko wangu jioni ya leo waliokuwa akifuata fundisho langu siku ya leo. Natangaza hivi. Muhammad alikuja kuharibu ibada ya kweli ya Mungu. Akaanzisha ibada ya Ijumaa. Kanisa la Katoliki likiongozwa na askofu Papa Mtakatifu limekuwa likiharibu imani ya nani? Ya Mungu. Ili watu wasiweze kujua imani ya kweli. Lakini imani ya kweli ukitaka kufika mbinguni na ukitaka kujifundisha mafundisho ya kukupeleka mbinguni, utapata katika wale ambao wanaabudu katika siku sahihi ya ibada. Sasa kuna mtu anajiuliza hivi, mimi nimekuwa nikiabudu katika hizo siku na nimekuwa nikiomba na naona kama Mungu ananijibu. Wapendwa, maandiko yako wazi yanasema hivi: kabla sisi tuje lugati usikie ujumbe huu, maana kuna wengine wanaisikia kwa mara ya kwanza. Mungu alikuwa mwaminifu, na alipokuwa mwaminifu alikuwa akikujibu. Lakini sasa anasema hivi, Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30 na ni aya ya mwisho inasema 17:30. Ndio. Basi zamani zile za ujinga. Sikia, hizo wakati ambapo ulikuwa unakuwa Muislamu haukujua sabato. Wakati ulikuwa mtu wa imani ya siku ya kwanza ya Jumapili haukuwa unajua ukweli. Mungu anasema hizo zamani zilikuwa zamani za ujinga. Mungu alijifanya kama azioni. Na kwa sababu zilikuwa za ujinga, yeye Mungu alijifanya kana kwamba haoni. Mwalimu. Naam. Alikuwa anajifanya. Kumaanisha alikuwa anaona. Ndio. Yaani ni ile tu alisema wacha nijifanye. Si ni kweli? Lakini sasa Lakini sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali. Ati anaagiza kila nani? Watu wote. Anaagiza watu wote wa Rugati, si ndio? Kitengela, Athiriva, Kenya, Uganda, Tanzania, anaagisha watu wote wa kila mahali watubu. Mwalimu. Naam. Kumbe kufunja sabato ni dhambi. Kumbe kufunja sabato ni nini? Ni dhambi. Na hakuna mwenye dhambi atakayerithi nini? Ufalme wa Mungu. Ndio. Bwana wabariki, awasaidie kufanya uamuzi wa kipekee ili tujiandae kwa pamoja kumulaki Yesu anaporejea mara ya pili. Bwana aweze kubariki sana. Wacha tuombe. Mtakatifu Baba wetu uliye mbinguni, tumesema ni asante kwa sababu ya uwepo wako. Tulikuomba kwamba utuongoze katika kipindi hichi, na hakika tumeona uwepo wako na uongozi wako. Tutakapoingia katika kipindi cha pili cha unabii ambao ni taa yetu, Kristo uongoze mnenaji. Usaidie hapa msomaji,
Usaidie msikilizaji. Shetani ashindwe kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba yote yafanyike kadri ya mapenzi yako. Maana tumeomba kwa jina lako takatifu Yesu Kristo uliye Bwana mwombezi wetu. Amen. Bwana aweze kubariki. Shani kaona wanyama wanne wakitoka bahari.